Oh. So mwenye nyumba ya mbili mkato? Mite. Ah, kutia tu manyumba tunono kija na ujeri kuja. Eh? Ujungu machani. Ma lodge. Oh, pupaliko njira upiti na kubuli kila kusagola kuja kusaidi? Kuja? Eh? Waka kukutu redi ya ndani. Oh. Henge, nkambochova njinga, nima launda, manje nima lema sometime. Oh. Eh? Munga biti, wazakula njigani. Wafipa, nzaisa next time. Sikomo kwa mbili. Okay. Alright. Sikomo. Okay. Zaonan. Nima pita kuna maningi. Alright. Bwanji? Mwere wa? Ni mango hizo? Magwa. Magwa? Eh. Mwanechula kutu magwa? Ni ya red o ni ya white? Si mnabe? Mwere white ina. Mwaba? Eh? Ni mwaku. Oho ni mwanu. Oho. Mwa cheni ka? Ni gold cheni ya? Eh. Oho, okay. Mungala kuti? Oho mpame na mkati? Kuna white na kuchani kuna? Are you talking to anyone? Makada. Maka? Makada? Makada. Makada ni apa? Nanga obu. Mumu makada. Mumu chano? Mumu. Eh. Ni nani kwa? Oh, makada. Mumu makada. Why are you talking to makada? Eh? Why are you talking to makada? Ah, oh, talking to makada. From Zambia Railways. Zambia Railways. Makada yambi rapat. Makada. Eh. Apa? Eh? Siri aku? So after makada, ndipo nubwela ka chanish? Ka banana olo? So after makada, pali chan? Pali Soweto. Soweto? And then after Soweto, ndipo pali ka banana? After Soweto, ndipo pali ka banana. Oh, why you waiting up for Soweto? Kachuka pa Soweto ni apu, pa kuja kudu matawa. Ni matawa? Wa kuja kuli matao. Oh. Mai wai wai tunako hapo wai watu hapa makada hapa. Hapa. Eh. Ah. Wote hapa makada. Eh wai wanaita hapa makada. Hapa but hapa makada atizoona hapa. Oh. Ni protea wa Zambia ladies. Oh. Nikamba sone zofusa zina inachokera kuti zina yao makada. Kaya wene mama kama ngiza makada. Oh. Ni wene wanaita hapa makada. Oh, okay. Muri grade bwanje? You have to dig a tree or get that. You are going to find. Ungale kupunze, oi kule kupunze. I know David I'm going to get some money. Oh. So mwenye nyumba ya mbili mkato? Mite. Ah, kutia tu manyumba tunono kija na ujeri kuja. Eh? Ujungu machani. Oh, pupaliko njira upiti na kubuli kila kusagola kuja kusaidi? Kuja? Eh? Waka kukutu redi ya ndani. Oh. Henge, nkambochova njinga, nima launda, manje nima lema sometime. Oh. Eh? Munga biti, wazakula njigani. Wafipa, nzaisa next time. Sikomo kwa mbili. Okay. Alright. Sikomo. Okay. Zaonan. Nima pita kuna maningi. Alright. Cover to cover. Hey.